Halo, bwana chairman. Unajua mmekuwa mkinipigia pigia simu hapa. Nipeleke pesa ya kutoa ule maiti mwenye alikuwa kwa mochari. Sasa. We. Chairman, kuna kashida kadogo kametokelezea. Unajua msimu wa Christmas ndio imefika. Sasa unajua nilikuwa nafikiria penye nitaweza double hizo pesa ndio at least sasa tutoe ya kutoa mfu kwa mochari na alafu mi nibaki na share yangu. Ndio unajua Christmas pia inahitaji at least kuwe na kakitu, lakini sasa hizo pesa za kulipa kwa mochari, ndege ilienda nayo. Si kwa airport, si kwa airport. Ndege we, ile ndege shu ile ya kufly. No, siku chairman, ni kama uelewi, kuna kitu inaitwa Aviator, sikuwa umeshaiona. Aviator ni ya kugamble, so kuna ndege hapo una bet na pesa, alafu ukishinda. Sasa hizo pesa chairman, sina hizo pesa, zimekulwa zote. Ati mtatoaje mfu kwa mochari? Sasa hiyo ndio swali nyeti. Sasa hapo sijui tutamtoa aje. Ni kama itabidi akaekae huko kidogo. Akaekae huko kidogo kwanza, ndio tujue venye tutapata hizo pesa. Chairman, sina hata shilingi, sina. Ningekuwa nayo ningekuwa nimeleta. Si mmenishinda mkinipigia pigia hapa simu. So hata sijakuwa na courage ya kushika simu zenyu, but sasa nimeona heri niwaambie mapema muone wenye mtajipanga. Chairman, nakwambia hizo pesa nilijaribu kubet nazo. But sasa venye nilibet, nilianguka. So sasa sahii sina hata. Sasa itabidi nyinyi mjipange venye mtatoa mfu mochari mwende mzike. Chairman, siwezi kuja huko. Ndio pia mimi nipeleke mochari. Siwezi. Oh. No, chairman, wacha tutaongea. Mimi nakata simu sasa. Mkae tu mkijua mimi hiyo pesa sijakula hata shilingi. Hata huyu mfu wenyu ni kama alikuwa tuna swara. Cause kama sasa siwezi shinda kitu, wacha hata aende huko akipotelea huko. Cause sasa yeye ni swara. Chairman, wewe ambia watu wa familia wajipange tu. Hiyo tu ndio kitu naweza kuambia. Ambia familia wajipange, watafute pesa. Cause mimi kama sasa treasurer, mimi hizo pesa sina, zimeenda hivyo. Chairman, bye. Sasa mimi natoa wapi pesa?